Sehemu neno Mungu, tupige makofi mazuri anapokuja kufundisha neno, makofi ya kumpendeza Mungu. Karibu sana, karibu sana. Karibu sana. Kuna roho ya mauti na mtu ana roho ya mauti na kizubaa leo kesho kuna spiriti. Kuna mtu ali mauti amekula kitu mama mtu roho hali yake anaweza kuvuna. Mgeni kabisa, mgeni kabisa, sijadamu na Yesu. Imani yako ikiwa chini, toka. Baba uishie mimi, na kuleta kuweza ili roho ya mauti Bwana. Roho anasema siku za zimekwisha, mwisho ni leo. Lakini nakataa hiyo roho ya mauti, nakataa hiyo roho ya mauti, nakataa roho ya mauti, nakataa hiyo roho ya mauti, nakataa Yesu, nakataa Baba, nakataa Yesu, regesha nguvu zako, regesha hisia yako, regesha hela yako, regesha nguvu zako, regesha sasa, regesha sasa, regesha sasa, regesha sasa, regesha. Usikishike kifua. In the name of Jesus. Jina la kata tumboni ya kifua iliyotayarishwa kuchukua roho yake. Baba ninakataa. Sio mauti leo. Baba ninakataa. Roho ya mauti. Baba ninakataa. Roho ya magereza. Roho ya magaburi. Roho ya shida. Baba ninakataa.
maisha yake, nguvu zake, katika jina utamuinua, utamrejeshea nguvu, utampa afya, ataisha nikutumikia, ataisha nikutumaini, atafanya wengine waokoke kama ukimtoa hapa, katika jina la Yesu Kristo. Nimefunga kwa uwezo wa jina lako na sasa kuamini. Amen. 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 Asanteni wanangu kwa kuombea. Hiyo ni roho anainai uzima wake. Mungu aweze kukutumia kwa kuokoa wengine katika jina la Yesu. Nina imani Bwana atatenda. Nina imani Bwana atamuinua. Nina imani Bwana atamrejesha afya yake. Asante. Naweza kununulia maziwa na Mungu atubariki. Roho yake ni mbali na hata
kama anaweza kutoa ufunguo kwa Bwana. So ni vizuri kupata mahali ambapo pana upepo na apewe maziwa. Naomba apewe maziwa hata kama hakuna pesa ulichukue. Leni maziwa kubwa hapo. Na msimuangalie sana. Kila mmoja apate shughuli zake. Kama kuja kanisani kwa leo. Hata ikiwezekana kama mtakuwa mnamwangalia, naweza mruhusu aende nyumbani maana Mungu amemwombea. Haleluya. Tuchangamke, turudi katika ibada. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. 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 Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Shangwe na nderemo kwa Yesu. Bwana ametenda tena. Bwana Yesu apewe sifa. Shangwe na vigelegele kwa ajili ya uhai na afya. Ametujalia tukaweza kuingia katika nyumba yake. Shangwe na vigelegele kwa Mungu wetu aliye juu mbinguni. Tumrudishie shukrani za shangwe na nderemo. Bwana Yesu apewe sifa. Ambia mwenzako karibu kwa neno. Moyo wangu usilie tena, moyo wangu usibabaike. Unaye Mungu muweza wa yote, unaye Mungu anaweza yote. Aliingia rohoni mwangu, anipa kutulia, kanambia ewe mwanangu usilie tena. Aliingia rohoni mwangu, anipa kutulia, kanambia ewe mwanangu usilie tena. Ninajua shida zako, mimi nitazitatua. Bila Yesu mimi ni mtu bure. Bila Yesu mimi ni mtu bure. Bila Yesu mimi ni mtu bure. Kaingia rohoni mwangu, anipa kutulia, kanambia ewe mwanangu usilie tena. Ninajua shida zako, mimi nitazitatua. Bila Yesu mimi ni mtu bure. Bila Yesu mimi ni mtu bure. Baba yetu uliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko juu mbinguni. Baba yangu ninasema ni asante mchana huu wa leo. Sifa na utukufu tunakurudishia, tukilindwa na kulisifu jina lako. Baba, tumekuita mahali hapa Jehova, na umeshuka Masia, umetembelea kila mmoja aliyepo katika hekalu
lako Jehova. Tunasema ni asante mtakatifu, mwana wa Mungu. Umejua mioyo yetu Baba yangu, umetupenda siku ya leo Baba yangu, umefanya agano nasi siku ya leo mtakatifu, mwana wa Mungu. Tunasema ni asante Baba yangu. Sifa na utukufu tunakurudishia kwa uwepo wako, sifa na utukufu tunakurudishia kwa Roho wako Mtakatifu Baba yangu. Hata nimesimama katika madhabahu yako matakatifu Masia, mwana wa Mungu, ninapoenda kunena na wana wa Jehova, nisinene yaliyo yangu Baba yangu, hata niongoze Baba yangu, nitakapoanza nitakapomaliza Masia, na utukufu nitakurudishia. Tembelea hata wana wako mwana wa Mungu, mbegu hii itakapoanguka Baba yangu, isianguke njiani wala kwa miba Baba yangu, wala kwa miaka mtakatifu mwana wa Mungu, ikaanguke kwa mchanga mzuri Masia, ili ikaweze kwenda kuzaa na mtakatifu Mungu ishie tu mbinguni. Baba, ulisema kwamba tuombe lolote kwa jina lako na utatupa. Baba yangu, tunakuomba Roho Mtakatifu akazidi kujaa katika ibada hii ya leo, akashughulikia kila mmoja mtakatifu mwana wa Mungu, maana kila mmoja ameingia na matatizo yake na shida zake Baba yangu, lakini wewe unaye sirini Masia, unatuona mioyo yetu Baba. Tunasema ni asante mwana wa Mungu. Bariki watoto wako Jehova, bariki neno lako Masia. Nimeomba nikiamini kupitia kwa Yesu Kristo aliye mkombozi wa maisha yetu. Kitabu cha Yoshua 1:1. Amen. Kitabu ni cha Yoshua 1:1. Inasema, ikawa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wa Musa, akasema, Musa mtumishi wangu amekufa. Haya basi, ondoka, vuka mto huu wa Yordani, wewe na watu hawa wote, mkaende hata nchi niwapayo wana wa Israeli. Kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi, kama nilivyomwapia Musa. Tangu jangwa hili na mlima huu Lebanoni mpaka mto ule mkubwa, mto Frati, nchi yote ya Wahiti, tena mpaka bahari ile yote ya Wahiti, tena mpaka ile bahari kubwa upande wa machweo ya jua, hapo ndipo patakapokuwapo mpaka wenu. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Hale, naona hapa ni wakati ule mtumishi wa Mungu Musa alipokuwa amekufa, Joshua akachukua usukani. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Akachukua usukani. Bwana alikuwa anamueleza maelezo jinsi atakapovuka na wana wa Israeli. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Akawapea kila mahali ambapo watakuwa wanapokanyaga, Bwana atakuwa pamoja nao. Wakati wanapokanyaga zile nyao zao, watakuwa wako pamoja na Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Nazo wataenda kuzimiliki. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Endelea. Amen. Hapata kuwa mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Sitakupungukia wala sitakuacha. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tumeongozwa pia sisi na Bwana, tukatoka mahali tulipotoka, tukaingia Yerusalemu. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Bwana anatuambia ya kwamba hakutakuwa na mtu yeyote mbele yetu. Bwana Yesu asifiwe. Zea wala hata tupungukia. Bwana Yesu asifiwe. Ni nani anayesema ameachwa na Bwana? Bwana yupo pamoja nawe. Bwana Yesu asifiwe. Hata Bwana anatuambia kwamba hata kuacha kamwe, bali ataongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Katika kila nchi anayekutuma. Bwana Yesu apewe sifa. Mahali hapa Bwana aliyekutuma ukaingia siku ya leo, ukaweze kusikiza neno lake. Bwana Yesu asifiwe.
Kila mahali atakapo anakanyaga, Bwana anaongezeka, hapunguki. Bwana Yesu apewe sifa. Na Roho Mtakatifu leo ameshuka akatuongezea mafuta. Bwana Yesu apewe sifa. Hapa najua kila mtu amepokea Roho Mtakatifu. Mpendo usipunguke, ongezeka. Bwana Yesu anataka tukazidi kuongezeka. Bwana hataki tukapunguke. Bwana Yesu asifiwe. Maana hata tuacha yuko pamoja nasi. Kila mahali tunapokanyaga Bwana yuko pamoja nasi. Aliambia Yoshua ya kwamba zile nyayo za wana wa Israeli wanapokuwa wanakanyaga Bwana ako pamoja nao. Wana Israeli ni mimi na wewe. Yoshua ni mimi na wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Kila mahali tunapokanyaga tujue kwamba Bwana yuko pamoja nasi. Hata kama ni kazini, ni manyumbani, ni mashuleni, kwa vibarua, kila mahali Bwana ako pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe. Maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi hii niliyowapia baba zao ya kwamba nitawapa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Bwana Yerusalemu, haleluya. Tunakiona Bwana tuwe hodari. Yoshua aliambiwa awe hodari na shujaa. Maana yeye ndiye atakayewarithisha nchi ile ya Kanaani. Bwana poa. Kwamba mimi ile baba mimi ndiye atakayewatoa katika ule ushirikina. Mimi ndiye atakayefanya wakaweza kuokoka. Kama kuwa na moyo wa ushujaa. Kama kuwa hodari. Katika familia yako. Sema kwamba mimi ndiye atakayesababisha hii familia. Watoto watasoma kwa jina la Yesu. Kazi zitapatikana kwa jina la Yesu. Madhabahu tutavunja kwa jina la Yesu. Inatakikana tuwe hodari. Tukakuwa hodari na moyo wa ushujaa. Kwa sababu tumepokea Roho Mtakatifu. Ili tukaweza kurithi vile ambavyo Baba alivyotujalia. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kila mmoja anapokuwa amezaliwa, Mungu huwa anambariki na kile chake. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini mwovu shetani anaingilia katikati, anavikatisha vile ambavyo Baba alisema tutarithi Mungu wetu aliye juu mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo madhabahu ya kutoelewa, mama simama, wewe ndio utayabomoa katika familia yenu. Hiyo madhabahu ya kutazaa, wewe ndio utaibomoa katika familia yenu. Hiyo madhabahu ya kutazama, wewe ndio utaibomoa. Haya magonjwa ya ukoo, wewe ndio utayamaliza. Bwana Yesu apewe sifa. Tunajua tukaweza kuwa hodari na tuwe washujaa. Bwana Yesu asifiwe. Uwe hodari tu na ushujaa mwingi. Uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu. Usiache kwenda mkono wa kuume au wa kushoto, mpate kufanikiwa sana kila uendako. Bwana Yesu apewe sifa. Tukuwe hodari. Uwe hodari tu na ushujaa mwingi. Bwana Yesu apewe sifa. Tena Mungu hajatusahau, anatuambia kwamba pia tukaweze kuangalia sheria. Zile sheria tulizopewa na Musa. Bwana Yesu apewe sifa. Hawezi kuwa hodari tu, hautashinda ile madhabahu usipokuwa hodari, usipokuwa shujaa, usipokuwa tena kuangalia ile sheria tuliyoachiwa na Musa. Bwana Yesu asifiwe. Yoshua alikuwa anakumbushwa na Mungu ya kwamba hata utakapokuwa unavukisha hawa wana wa Israeli katika huo mto wa Yordani, kuwa shujaa na ukuwe hodari. Lakini usisahau zile sheria tulizopewa na Musa. Bwana Yesu asifiwe. Na amri ziko 10. Bwana Yesu asifiwe. Utakapokuwa unataka kuvirithi vile vilivyowekewa na baba yako, ni lazima ukaweze kushika sheria. Hatuwezi kuvirithi kama hatujashika sheria. Kama hatujashika amri. Bwana Yesu apewe sifa. Na sheria ni nyingi katika kitabu hiki. Kitabu hiki kinatuonya. Kitabu hiki kinatufundisha. Kitabu hiki kinatuelekeza. Bwana Yesu apewe sifa. Tukaweza kushika hizo sheria zote. Endelea. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali atafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo. Maana ndipo atakapofanikisha njia yako, kisha ndipo atakapostawi sana. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kila mmoja anataka kustawi, si ndio?
Kila mmoja anataka kubarikiwa, si ndio? Tumesisitizwa tena, tunaambiwa ya kwamba tukaweze kuangalia sana maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Hizi sheria tukaweze kuzishika. Hata Daudi anatuambia kwamba tukazifunge shingoni mwetu. Bwana Yesu asifiwe. Zikawe kibao katika mioyo yetu, sheria za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaambiwa tupendane. Ukitaka kushinda, penda mwenzako. Bwana Yesu apewe sifa. Ukitaka kushinda, acha uongo. Ukitaka kushinda, acha kuiba. Bwana Yesu apewe sifa. Ukitaka kushinda, heshimu wazazi wako. Ukitaka kushinda dunia. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaambia kwamba tukue hodari na moyo wa ushujaa, lakini tunaambizwa tena tukitaka kuyashinda, tukaweza kutafakari zile sheria za Musa mchana na usiku. Bwana Yesu asifiwe. Tunaambia kwamba mwili wetu ndio hekalu la Bwana. Tutakapochafua hekalu la Bwana hatutashinda. Ile madhabahu itashinda ikitusumbua usiku na mchana. Tutakaa watu wa kulilia, hatuna kazi, hatuna maisha, kwa sababu sheria hatushiki. Lakini tunaposhika zile amri na sheria za Bwana, hakika tutafaulu. Hakika tutarithi kwa Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Napenda tukaweza kushika zile sheria za Bwana na amri 10 za Bwana tukazishike. Kila tuendapo tukue tunatafakari, Bwana nimebeba huyu ndani ya moyo wangu. Na Yesu anasema ya kwamba tupendane. Bwana Yesu anasema tusameheane. Bwana mimi sisamehe mwenzangu, kumbe ndio maana yake sifanikiwi. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaambiwa tuachane na kiburi. Tunaambiwa tuachane na usherati. Hizo zote ni sheria. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaambiwa tuachane na uchoyo. Tunaambiwa tuachane na ugomvi, lakini bado tuko katikati pale. Bwana Yesu apewe sifa. Asubuhi ya leo Bwana anasema kwamba tukaweze kuyatimiza, ili tukaweze kuwa hodari. Bwana Yesu apewe sifa. Ili tukaweze kubiriki kwa Bwana wetu kama jinsi Yoshua alivyokuwa anaelezwa. Endelea. Je, si mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa? Usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Tunauliza kwamba je, si mimi niliyewaamuru niwe hodari na moyo wa ushujaa? Usiogope wala usifadhaike. Bwana Yesu apewe sifa. Mpendwa, ni nini kinachokufadhaisha? Ni hiyo maisha yamekuwa magumu yanayokufadhaisha? Ni hiyo ndoa inayokufadhaisha? Ni hiyo watoto wanaokufadhaisha? Ni nini kinachokufadhaisha mpendwa? Tumeambiwa kwamba tusiogope, tusiangalie haya maisha yaliyoko mbele yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Tukaweze kuwa hodari. Tena Bwana anatuhimiza kwamba ni yeye aliyetuahidi tukaweze kuwa hodari na tusiogope. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Usiogope haya masimango mpendwa. Usiogope jinsi unavyodharauliwa. Usiogope jinsi unavyochekwa. Kuwa hodari na moyo wa ushujaa, ukijua kwamba ipo siku nitayashinda. Ipo siku nitamuona Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Tumeambiwa kwamba tusifadhaike. Mpendwa, ni nini nakuuliza? Bwana unafadhaika moyoni mwako na kunaye Bwana? Haya yanayokufadhaisha, huo ugonjwa unaokufadhaisha mpendwa, huwezi. Unafaa kumwachia Bwana. Yohana Mtakatifu 14 anasema kwamba msifadhaike mioyoni mwenu, maana kunaye Bwana wa mabwana. Bwana Yesu asifiwe sifa. Tumwamini huyu Yesu Kristo kwamba anaweza yote. Yuko kilio chako, amini ya kwamba Yesu anaweza. Huo uzuni wako, mwambie Yesu anaweza. Haya maisha yako, Yesu anaweza. Tunachotaka ni kumwamini tu, Bwana anaweza. Alafu usiogope, ukuwe hodari. Usisemee kwamba haya maisha yatanifanya nisiabudu Mungu. Haya mateso yatanifanya nisiabudu Mungu. Unaambiwa kwamba usiogope. Usiogope hao watesi wako. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa na moyo hodari na ushujaa, ya kwamba utajua ya kwamba mimi ndipo nitakaposimama katika ile nyumba yetu. Bwana Yesu apewe sifa.
Mimi ndio nitakaye kusimama ili nikavunja ile madhabahu ya kutosema katika familia yetu. Mimi ndio nitakaye simama nikavunja ile madhabahu ya kutopata kazi, maisha ya uchochole. Bwana Yesu apewe sifa. Tukaweza kusimama, tukaweza kuvunja hivyo vyote. Bwana Yesu apewe sifa. Sababu Bwana alituongoza mahali kunapofaa. Bwana alituleta mahali panapofaa. Ukiona Bwana alikuongoza mahali hapa, yeye ndiye aliyekuchagua. Akakwambia mwanangu, ingia Yerusalemu. Mahali pale utakapoingia mahali pale, na kusikiza neno langu na kutii, na kukua mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa tusikue washirika, tukue watoto wa Bwana. Unapokuwa mtoto wa Bwana, anakuambia kwamba usiogope sasa. Usiogope zile shida. Usiogope yale matatizo. Wewe endelea kuwa shujaa katika neno la Bwana. Endelea kuwa shujaa na hodari. Ukisema ya kwamba lazima nitabiriki vile Mungu alivyotujandalia. Bwana Yesu asifiwe. Vile Mungu alivyoahidia baba yetu Abrahamu. Bwana Yesu apewe sifa. Ni lazima pia na sisi wenyewe tubiriki. Bwana Yesu apewe sifa. Yerusalemu tumeinuliwa, tumeenda viwango vingine. Ambia Baba Mungu ishie juu mbinguni, jinsi ulivyoinua mtumishi wako, kuhani wako John uliyetupea katika madhabahu yako haya matakatifu. Ukamuinua ukampeleka viwango vingine. Hata na mimi Baba nataka unipeleke viwango vingine. Mwambie Baba anakupeleke viwango vingine. Hata maisha yetu akapeleke viwango vingine. Hata ndoa zetu zikapelekwa viwango vingine. Hata huduma zetu zikapelekwa viwango vingine. Bwana Yesu apewe sifa. Tukaweze kushika amri za Bwana. Neno kubwa hapa la kuyashinda yote. Unaona hili tatizo linalokuhuzunisha ndani ya moyo wako. Kila moyo unaugua. Nikitazama mioyo mingi inaugua. Nikitazama mioyo mingi inafadhaika. Bwana, hilo tatizo linalokufadhaisha, mpendo likabidhi kwa Bwana. Bwana, amini Yesu Kristo anaweza. Amini ya kwamba Baba anaweza. Alikufa akafufuka siku 3. Na sasa hivi yuko hai. Ni nini ambacho hawezi kushinda Masia? Ni nini hawezi kushinda huyu Masia wetu? Anaweza yote. Kama alishinda kifo na kaburi, alipigwa mijeledi ili mimi na wewe tukapatikane katika hekalu la Bwana, ili akatusamehe dhambi. Hata haya matatizo anaweza. Mpendwa, asikutie hofu. Wewe kuwa hodari. Angalia neno la Bwana. Kimbilia sana kushika sheria za Bwana. Kimbilia sana kushika amri za Bwana, ili ukaweze kushinda ile tatizo linalokufedheresha. Na mbarikiwe. Amen. Makaso ga Jesu ni kuchumba wanukose. Anu nifungire nikula loli Nikomana na kasana serengoroni. Nachana makaso ga Jesu ni kuchumba wanukose. Anu nifungire nikula loli Nikomana na kasana serengoroni. Makaso ga Jesu. Haleluya. Bwana Yesu